Unaongea na Abdalla Musa. Abdalla kaimu shereza dani. Sasa? Ndiyo. Kuna hela nilituma. Jana kipindi niko Ikulu. Ndiyo. Kuna mtu nilikuwa nimemtumia hela. Muda ule ule nipo pale pale Ikulu. Sasa sijajua mtandao wa Ikulu una changamoto gani, ila baada ya kutuma ile hela. Mimi natoka Ikulu nampigia ule mtu nilomtumia. Ananiambia message kule haijafika, na mimi huku message kila nikiangalia tena haijafika message. Namba ni yani tangu nitoke Ikulu message haijarudi. Mwamala ulikuwa wa shilingi 10,000. Jana ilikuwa muda wa kufuturu Ikulu, yani muda tunafuturu Ikulu pale pale, ndo nilikuwa nimepiga, kanipigia mtu ana shida. Sasa ngamia niko Ikulu nikitoka na kurudia, lakini sasa ikabidi nimtumie niko Ikulu pale pale. Mimi ina maana ninapotokea saa hizi ni Ikulu, kwa sababu yani tuko mitaa, yani hapa ba Ikulu tangu mimi nilipewa mwaliko wa Ikulu. Sawa, uko mkoa gani, wilaya gani? Ni Dar es Salaam, lakini sasa ni Ikulu. Sawa. Mama la shilingi 10,000 ambayo shika jana, hakuna mama la shilingi 10,000 ambayo umeweza kuingia kwenye mambo na maisha, umeweza kutoka jana, si ndio? Yaani jana kipindi nafuturu Ikulu ndo pale pale nilifanya muamala, kwa sababu niliambia mimi nitoke Ikulu nikufanyie muamala. Lakini sasa natoka Ikulu, nimetuma pale pale Ikulu, natoka Ikulu kurudi, nitoke Ikulu, yaani hamna hela yoyote yeye anasema ile umfikia, na mimi message sijapata. Labda sio ni mtandao, sasa ni nini? Ukiona mtandao, kwa mfano uko mtandao, tungeona huko umetoa pesa kwenye akaunti yako, labda umebaki hewani, lakini haujaweza kufanya hata majaribio. Labda ulikuwa umeenda kufanya, lakini haitakataa, itakusababisha. Lakini si unakubali kwanza nilikuwepo Ikulu? Yaani nilikuwepo Ikulu, yaani tuwekane sawa hapa. Nimetuma nikiwa Ikulu pale. Sawa. Ndio, inawezekana uliona mavitu. Haitakataa pale pale. Sawa. Kwa hiyo huko ndio wangu haiweka hata Ishu ya Ikulu, mbona unailuka? Yaani ninachosema kwamba nimealikwa Ikulu kula futari, sawa? Ndio nikafanya muamala, nikiwa pale pale Ikulu. Sasa naona Ikulu uhitaji, unataja tu hiyo ishu ya hela. Sasa ndio maana namba tunaongea mimi na wewe, au namba nyingine? Namba ni hii. Yaani mimi nilioalikwa Ikulu, namba ndio hii, ndio namba yangu. Iwepo Ikulu, iwepo wapi? Lakini kutokea Ikulu kumekucha.